kata la Mashimo na ni Mwamposa. Ndiyo. Wanasema Mwamposa sasa amefanya nini nini sio mwana yeye. Na yeye ukiangalia hapa kuna tumeona nyaraka zimesambazwa kwenye mtandao na baadhi ya watu wakionyesha watu ambao waliohusika kumchafua Mwamposa kwa kutengeneza clip. Simona kwamba huyu ndiye anayesambaza hizi habari. Mona sio kuna mtu anadai fedha. Anasema yeye anatokea kwa Mange Kimambi. Anaomba pia milioni 200 mara kwanza ili asichafuliwe, asimchafue Mwamposa. Mona kwa sababu kuna mtu ambaye alijifanya ndio Mwamposa. Mona alijifanya nani? Kuna mtu ambaye amejifanya kama nani? Kama baada ya kuanza habari mwandishi wa habari wa KTC sijui Kenya. KTC. Mona kajifanya kama nani? Kama Mwamposa. Ili apate nini? Apate habari. Sasa zile habari sasa wakawa na chat na mwenye namba hizi. Kwa hiyo baadaye hizi tuone. Yes. Wenye namba hizi ndio wana chat sasa na huyu Mwamposa fake. Kutaka kujua hii issue ni nini. Umeona sasa Canada hela apewe fedha. Kuna milioni 200, baadaye kaja milioni 20, kaja milioni 4 apewe ili asimchafue. Umeona jamani? Kwa kumbe jambo la Mwamposa lenyewe liko kimaslahi. Na maana kile jambo ambalo limetengenezwa ili kufanyaje kumkashifu nani? Mtumishi wa Mungu. Nami nasema kwamba tutawalinda watumishi wa Mungu kwa kila namna. Nasi tuwaambie wananchi, waheshimuni viongozi wa dini. Kabisa. Msikubali kutumika. Yaani ukimchafua mtumishi wa Mungu, unahitaji madhara. Angalia nuru. Anataka milioni 200. Hii ni Mwamposa simba. Yaani wanaandaa vitu. Hizi hapa documents tumeonyeshwa nyingi tu. Hizi hapa namba za watu wanaotaka hizo fedha. Unaona? Ni watendaji ndani ya ile ofisi. Unaona? Wanahitaji pesa milioni za fedha ili asimchafue Mwamposa. Lakini vile vile wengine wanajipanga kumchafua kwa nimsa. Mona, tunaona hizi habari. Ni waombe wa Tanzania. Narudia tena. Ni waombe wa Tanzania. Tujiepushe na tabia hizi za kuwasema vibaya watumishi wa Mungu. Kwa sababu kuna laana. Mtumishi wa Mungu, hebu sema. Hebu tuongea ukaiuliza dokumenti. Labda mimi niongezeke. Ndio. Mungu, labda nisipe tu kwa Watanzania ambao wanatazama sasa hivi ya kwamba wewe ukiwa Mtanzania, jiepushe na roho kama hiyo. Mtumishi wa Mungu hujamuita wewe. Yes. Ameitwa na Mungu. No. Hata kama utasikia wengine wanamsema vibaya, ogopa sana kunyanyua kichwa chako kwa mtumishi wa Mungu, utakufa. Kwa sababu mtumishi wa Mungu ameitwa na Mungu aliyekuumba wewe, ameitwa na Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Hupaswi kutamka maneno ya baraa, maneno machafu, kumchafua mtumishi wa Mungu. Unatafuta kifo. Ni bora ujiepushe na kifo na Mungu atakusaidia. Karibu. Amen. Amen, amen. Na mimi kwa upande wangu niseme kwamba wewe kama mwananchi na wewe kama muumini, yani uwe wa dini yote, yani usije ukajihusisha kuchafua watu wa Mungu, kwa sababu Biblia inasema mwaminini Bwana Mungu wenu ndivyo mtakavyo thibitika. Waaminini manabii wake ndipo mtakavyo fanikiwa. Kwa hiyo kufanikiwa kwa mtu kunatokana na kiongozi wake wa dini. Nabii anaweza kawa mchungaji, nabii anaweza kawa mtume, nabii anaweza kawa mtumishi wote wa Mungu. Kwa hiyo Biblia inatupasa tuwaamini na tuwakubali hawa watu. Bwana Yesu asifiwe sana jamani. Kwa hiyo mimi niseme tu kitu kimoja kwamba tuwaheshimu watumishi wa Mungu na vile vile tusikubali kutumiwa. Yaani kama ni muumini usikubali kutumiwa. Umwamini mtumishi wa Mungu na kumheshimu. Ni hicho tu nilicho hasa. Ndio. Ndio tu. Ndugu zangu waandishi wa habari. Tufikisheni taarifa hizi. Tufikishieni taarifa hizi kwa wananchi. Wajue hicho zinatotengenezwa kwa sababu watumishi wa Mungu zinatengenezwa ili watu wajipatie pesa. Na ninamuomba Mwamposa. Kama unanisikia popote ulipo. Mtumishi wa Mungu Mwamposa, kama unatuona mtu yule kwa hapo, usimjibu mtu yeyote. Usimjibu mtu yeyote. Tunamuomba. Na tunamuomba pia Gwajima. Askofu Gwajima, kokote uliko, unapotusikiliza watumishi hawa, usimjibu mtu yeyote. Zipo kashfa nyingi zinatengenezwa.
Kuhani Musa kokote uliko tusikilize. Usimjibu yoyote. Mheshimiwa Gamanywa, Mheshimiwa Joe Devi, Nabii mkuu huko Arusha. Tunakuwa Mwamposa Maboya. Na viongozi wa dini ambao mnasema msimjibu mtu hata mmoja. Na ndio maana nilikataa nafasi ya kuwa katibu mkuu wa umoja mtume na manabii Tanzania. Kwa sababu gani? Hii kazi nisikana kuifanya.